ndasaka genda nako ndasaka genda nsanze abana bakoze nanga wanga ate kuje kufuma kyawo nokende kiguku kende cyari cyabe muno kandi bakoze yaya ali furahi nako gusha kabisa nako na mwenye wakana wange ya waniko tulahango hini mweleho mose sore mwole mdara na mwana wako mwole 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 lakini kama hainge kwa matani suwira yae nati mwole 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 kanda ze kuhoro hini kugeti za mwole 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 Kalau ni,
Thank you.
Thank you.
Alipopita njia ile kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani na ndani yake umwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. What's the name? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So biranga mulai bagise bora ndumla yali obukibara yali yaje Elisha yaje abaranga shunemi na yero ndi lano namukandi munene bicheo mukandi menura ya bona mundu ya mulazimisha no ambona ni karibu ilicho kuja bose huyu ya haleluya. Kadang-kadang orang kata, "Wah, bukan dua kali bisa begini." Nah, bila kali bisa begini, orang tujuh puluh dua kali, ya, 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 ya
Thank you.
Elisha. Mbali yetu ambaye ulikuwapo pamoja na wasichana wake, tazama usiku wa leo utakuwa akipepeta shayiri pale ugani. Basi wewe oga, ulipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo utakuwa wakati atakapolala utapangalia mahali analala, nawe uingie uifunue miguu yake ujilaze hapo, na yeye atakuambia utakalofanya. Akamwambia hayo yote unenayo mimi nitafanya. Basi akashuka mpaka ugani, akafanya soiranga na umuyu yarukere na bizaruzi kamenye na bizaruzi Thank you.
kama hamuki anaona kitu kingine na mwanangu wote wako na wote ni mhali yesi wa kuzi kuzipende Julia kuzipende Julia haya wote ni Julia haya ndio kama kale gani wana nini hakuna kama kuna mwana hii mkaji mtaji hapo mkaji alikwenda wa saa hadi ile ndio ndio wa saa kiki chenye na hela si ya kadi ndio mwana ndio Ndio basi ya baadaye ndio nashoma. Ndio wahera hapo. Kama hivi kuna kula
Thank you.
kwabana mune muhenze mkibara muno mkibara muno bitini kutura ndara no yes jawabu la upole kugeuza hasira bali neno liumizalo kuchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima humtamka maarifa nzuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Wosemenhuwe sasa kwa vile kudulia, lakini kabaka habwani kaneno yes. Macho ya Bwana yuko, macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema, yakichunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Wosemenhuwe Mithali na yeye kwa raha. Kwa raha ulimi ulilahi, no? Ulimi uluwa garaha. Ama limono majia garaha, ile tanga, obohoma. Wose uwe. Lugotiza, lugironganya obutima. Ilivuwa alia garaha, ama ulimi uluwa garaha. Ama limono alia garaha, ama uchimu alia garaha. Uwanya uchimu, wose uwe. Kuli mbola, niyo, mbola uwanu mutazo. Mane makaria bena ago sino hako bote no muda mane ko bala ari kala na ko kai ba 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 yoga yoga kai yoga kai yoga mama du kai yoga nanga ni mutaka da manga bote ko ai wore ke to yoga sai ni manga da kike barke mu da jaba mu da kike wannan da ba ce manga na kan goto aka ga ni ganin da kai yoga da ba ba ni ba ko ni ni lo ni yo tore miki bara mu bare ko mu na manga da ba mu Yes, please, I'm going to go to the
na mama na gani wazi ya mungu ndiye akupanga hiki ndiye akukumbuka hiki ndiye akulinda hiki na mna sare kajiandi kwa sare na mmoja wote haleluya wote haleluya kila mungu amani na kwa mungu wa Mungu bado ni jambo la kwa na mungu ah majibu haya wote haleluya haleluya unapoenda kwa kitu kika eh mko ndio kutimiza wewe eh mbele ya kwao hata kuzama ndio kuzama baada ya kuzama unaona wana kwenye hizi zenda hiyo kwa kule siku ni uganga eh ndio zari mwanene mwana ndio kwa bali basi kuzama ndio ndio eh ndio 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 wala ndio sera kuzima ndio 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 asomama Oh, do you want to grab a chima?
Lakini za kuneta mata waka na uja.
ile imeiva vizuri. Nitaweza kuchia vikiri maana vinapata. Hapo hapo ndipo. Hata jua. Haleluya. Sana, sana kuwaambia kabisa. Kwa hiyo makali mabibara. Menani akapo na makali murahi. Nuhu yungi mirano na nageke katula munu mara, marahi. Na mkari kusiru, nuhu mungo na munga na kukoda, kukoda amani. Yizika kawa subuhi mbuchi nime, mtala beho, madeke chayi. Nuhu yungi ya kumama. Bana mwasi kari yafu minayabu kila suwani bakumi sana. Bakusi. Bana mwasi mazi. Kusu waruwa kukote richeni kuma hito. Kuka kore, kuka zininze. Ketika orang mesti kalau mau baca kamu lah. Kita jalan lah, amade kita ni kicai. Kita orang nangga ni baru baca kicai tu ni lebih besar. Kicai ni cuma ni kan tu nopo. Mana ni mahu yang tak pernah ni mana ni mereka tu. Ini dalam punya ye cili tau kecil. Jualan masabo. Orang. Asal tu tak kisah orang cerita. Mana aku kan am. Nampul. Bukan awal ni nak kira, bagi itu merawat nak kira juga. Nisanya mandi sebab anggota. Umur kasih hanya zero mangguan. Mangguan sembunyi. Jadi kau yang kau mandi sebab mana? Mana? Lada kerjaan dia muka. Heh, erat kerana apa mana? Umur tu lah anu disizan. Mozia mozia. Zero. Ukirudi nyumbani. Anyona na kusinga wana, hangwa hamiharani, kumombela, kamera, hangwa hamiharani. Kumu, zetiko nila. Mugamba mora? Mora, mora. Ile na mora, but three. Mfuna nila mora hako kwa. Mami yaso yizomi. Kuta kwa kanyuma, kuwa naita ukelele, mma. Mma. Ni moranga mora za kwa. Dewa he mma. Eruni. Yeah. Mimi hakikuwa chova hivi sana. Watu limugate. Bana kuzungumza na mtu asikie. Ache. Mimi nakubali. Azizi. Kwa nani mkani tumeye mbona? Mtaye mbona? Unakuta mimi nakusema wewe tabu. Yako na nakutoa kukujiko ya haji da. Mimi hapa. Kuna miazi mbona? Mimi hapa. Kuna miazi. Umanya wewe ni mzuri. Mzuri. Ukitoka kwa hiyo logo yako ya kodi. Sasa ni kama watu marai. Ukisema kama watu marai yenyewe ni elimu. Sasa dawa ni za kubomba nini? Kwenye sasa ni kwa kimbomba. Mama dara ya yeye. Nize. Tambara tuko mtinda ni muziki mmoja ndio wangu. Noho. Mwili ka mtu yeye ndio baba sasa ndio wapa ngonano na mizi. Wangu inakunika mizi. Lakini ukifika kwa huko ya Saimu. Ya mana banyak kan? Mami asal macam ni.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaona kwa nini tunapenda kusali kwa Mungu. Mungu kwa sadaka. Kuzie no hope. Sanga kwa Yehova kidi ya sisi jifu. Nasai ya yangu sisi tuje mkeri. Kwa nini? Kwa nini? Ndio kwa maana kwa mama na banda vidu ya vile tubabu kwa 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 ni bana manare. Lakini mzigo wa Yehova ni sana. Subira kwa Mungu. Kwa makutanji ngawaje zimboza tokeni baba sahabu ndugu kuhumbuzana bila kutana ndugu kugasa sasa ndio ndo anaje pete mwana sije na mama darasa mwana ana arwa sisi na mama kuzaa tulize sinda ni damu kaya mwana mwana hizo nene sisi mama ni za kudatea mwana mwana bana kuchaji mwana unafanya ni mama kwa heri za mama ni wewe ni Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tuko kwa wiki ya wamama na tuko makao makuu, na bila tuko makao makuu na tuna furaha siku ya leo kwa ajili tuko kwa wiki ya wamama. Hii wiki ya wamama, wamama wanataka wapende Mungu wa Israeli, wamama wanataka wakue watulivu. Wale ambao wajapata ndoa zao, Mungu awafungulie njia, wapate ndoa, waishi kwa nyumba, wapende waume zao, wapende watoto wao, wapende neno la Mwenyezi Mungu. Ukipenda neno la Mwenyezi Mungu, Mungu atakupigania kwa kila jambo, kwa kila mahitaji. Mungu wa Israeli aiko na wewe pamoja, hawezi kukuacha. Na ukifanya bile Mwenyezi Mungu anataka, utakuwa kama umepatia Mungu wa Israeli heshima yake. Israeli ni kitu ya upendo. Israeli ni kitu ya amani. Mungu wa Daudi ni Mungu wa bushara. Tuwe tukumwabudu tukijua Mungu wa Israeli ni Mungu wa amani. Wamama, tuwe na furaha, tuwe na upendo. Tupende waume zetu, tupende watoto wetu, tupende maboma zetu. Tuwe watu wa kuingiza wageni, tuwe watu wa kujua nyinyi ni nini ambayo inaendelea. Ukikuwa hapa kwa Israeli, unakuwa mtulivu. Unatii Mungu wako. Ukitii Mungu wako, Mungu wako naye tena atakutii, atakupigania, atakupenda, atakuinua kwa kila jambo ambayo unahitaji. Mungu atakuinua. Sina mengi ya kusema, watumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu ambarikie na muwe na upendo. Amani ya Bwana. Amen. Kwa jina wananiita Jerita Ayako Nyanje, kohani mdogo katika ofisi ya Nineve. Amen. Mbarikiwe. Asante. Miaka tatu. Kwa upande wangu, nilikuwa na msichana wangu. Alikuwa na mtoto kwa tumbo. Alafu ugonjwa ilikuja ikamshika. Huyo mtoto akalemea kwa tumbo miaka tatu. Kama amelemea kwa tumbo miaka tatu, na maombi ya Mungu wa Israeli ilimuinua. Kwa hiyo miaka tatu, Mungu alifanya ujasiri, akakuja akamsaidia. Mimba ikaanza kuonekana. Kama naomba Mungu wa Israeli, kama naabudu Mungu wa Daudi Paulo, Mungu alifanya miujiza, akampatia mtoto kijana. Bila alimpatia mtoto kijana, sasa huyo mtoto anahudumu huduma ya Israeli. Sasa nyinyi wa mama, kuweni na amani. Ukikuwa na amani, Mwenyezi Mungu atakupigania. Hakuna chochote ambao unaweza kupitia kama una chini ya Mwenyezi Mungu. Mimi Mungu wa Israeli ameshanipigania kwa kila kona, kwa kila jambo. Ninamuomba na roho yangu yote, nimemuamini, nimejua ni Mungu wa kuinua. Kienye unataka, Mungu anakupatia. Ukiomba uzima, Mungu anakupatia. Ukiomba amani, Mungu anakupatia. Na kama uko na upendo, unamuomba, kama umemuamini, anakuinua kwa kila jambo. Sina mengi ya kumuambia, nasema tu muwe na upendo na muwe na amani na muamini Mungu wa Israeli. Mungu ule ambaye alishuka kwa Daudi Paulo katika mji wa Nineve. Ndio tunapigania. Amen. Barikiwe. Nikiuliza pia kidogo. Mm. Nini imekufanya, ilikufanya ukaingia Israeli? Uliitwa ama? Ile kitu ilinifanya nikaingia kwa Israeli. Nilikuwa na ugonjwa. Bile nilikuwa na ugonjwa, na Mungu wa Israeli, bile wa Israeli waliniombea, zile shida nilikuwa nao ya ugonjwa iliisha. Bile iliisha, nilikuwa na shida kwa boma yangu, lakini Mungu wa Israeli amenifanyia maajabu. Ugonjwa imeisha, hiyo mashida imeisha. Sasa naabudu tu Mungu wa Israeli. Nimejua Mungu wa Israeli ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa kupenda kila mtu. Ni Mungu ambaye ana mpaka.
ni Mungu ambaye ukimfanyia kazi na mafikirio yako yote na imani yako yote, Mungu wa Israeli anakupigania. Mimi Mungu wa Israeli amenitoa mbali, ndio kajili bado namuomba paka wakati huu. Amani ya Bwana imulinde na hayo. Na mshike Mungu wa Israeli na amani. Asante. Kwana kubuza abena, mama ni mwini mika. Kama ni kuyari kini. Kasa kwa tada. Kasa kwa tada. Kasa kwa tada. Bibi mama rangi. Andarange mkana ndee ya muda mita. Oh, wakoma nini hii? Ngorola mbibi. Ndio. Na hii mlango ina bakingi wazi. Amen. Amen.